lazima nishinde hii bao. Ah, wewe ni mbovu. Ni vile nimekazwa. Mabao hadi ukakazwa. Kwenda acha niende choo na kama. Warakishe. Nitaachana na FIFA mimi. Achana na hiyo choo hata. Mbona hii room iko na red lights? Kwani kuna bash huko? Hebu acha ni cheki cheki. Ubuda amekaa sana 30 minutes. Kwani anaangusha nini? Ubuda anafanya nini kwa mlango ya bedroom ya sister yangu? Eh, mbona ma red lights? Kwani kuna bash huko? Jesus is love. Umekununulia nguo lakini unataka kukaa uchi. Pana, ilikuwa ya siho hahi 8 challenge. Si what? Challenge iko kwa hii nyumba ni ndugu yako. Amekuwa mentally challenge na kipofu juu ya kukuona uchi here here tu. Jana bado uko huku. Malizeni kumpea lecture, enda amalize video. Enda kwenu uangalie sister yako. Taki kuwa kipofu kawa shenzi wengine. Mamu nishikilie kabla nichape huyu, nishikilie. Jiheshimu. Can you get out of my house? Sawa basi, suta maliza tena upost TikTok. But of course. Toka. Usichelewe.